Mapenzi yanaweza kuwa uraibu. Daktari, sorry, daktari. Mapenzi yanaweza kuwa uraibu. Mapenzi yanaweza kuwa uraibu. Uraibu ni ugonjwa wa ubongo. Tunasema ni brain disease. Brain au ubongo wa binadamu ndio unaoratibu mambo yote binadamu anayoyafanya katika maisha. Kwa hiyo kuna sehemu ya kupenda, kuna sehemu ya kufurahi na kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia katika ubongo unavyoratibu mambo yake. Na sisi tunajua na tumekuwa tukisikia mazoea hujenga tabia. Mazoea hujenga tabia. Na tabia sisi ndio kipimo cha afya ya akili. Sasa tabia yoyote ni lazima iwe ni tabia ambayo inatija katika jamii. Kila jamii ina mambo yake ambayo imeyatazamia kwamba haya ni mambo ambayo tukiyafanya huyu mtu anafikia mahitaji ya msingi ya maisha. Kushindwa kufikia mahitaji ya msingi wa maisha, yawezekana tayari umekwisha kuugua. Sasa mapenzi jinsi yalivyo ni mambo ya kibinafsi sana. Kwa sababu mambo ya mapenzi ni mambo ya kibinafsi, ndio maana tunasema ni analeta uraibu. Uraibu ni pale ambapo unataka kutimiza azma yako binafsi pasipo kujali watu wengine watafaidika vipi kwa hiyo tabia yako. Hiyo ni maana yangu mimi. Narudia tena. Uraibu unakuja pale ambapo unatamani kutimiza azma yako binafsi katika mambo ambayo ukiyafanya hayatupi faida sisi wengine ambao tunaishi na wewe. Ndio maana kuna mwingine ana uraibu wa kufanya masturbation. Ni kitu ambacho yeye anakifurahia, lakini kinatupa faida gani sisi wengine? Mwingine ana uraibu, anapenda tu kulewa tu mpaka tumpeleke nyumbani kwao. Ametufaidisha nini zaza sisi yeye akishalewa? Mwingine anampenda huyo mtu mpaka mambo yake yanaharibika. Sasa unaona kabisa hii ni shida imeingia hapo. Kwa hiyo uraibu unakuja pale ambapo sasa unafanya kitu kwa kukirudia mara kwa mara, alafu akikupi faida yoyote na hata wanaokuzunguka pia hawapati faida yoyote. Hiyo inatosha kusema sasa hapo unaishi katika uraibu. Kwa hiyo ukijiona huko kwenye mahusiano ambayo kazi zako haziendi, na sasa unaonekana sasa huna faida yoyote, wewe unaumwa na uko katika uraibu mbaya sana wa mapenzi. Na ni bora utoke, labda uenda huyo mtu sio sahihi kuwa naye katika mahusiano hayo. Asante. Na tusipotoka tunafia huko. Nani? Naam. Tumalize hapo kwa Baza Shibani hapo. Kabla tujarudi huku kwa wadau, tunatamani kuendelea kupata nondo vizuri, hasa kwa mambo gani ambayo hasa ambayo tunakutana nayo sisi kama vijana na yanatupelekea katika uraibu, na pengine hatufahamu kwamba hii ndio njia ya kutupeleka kwenye uraibu au natupo kwenye uraibu. Maana tunaweza tukawa tuko kwenye uraibu lakini hatufahamu, tunaona ni maisha yetu tunaishi kila siku. Asante. Hatua ya kwanza kwa ningependa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa natokea mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, Drug Control and Enforcement Authority, Kanda Kaskazini. Hii ni taasisi ya serikali, ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na inaongozwa na mteule wa rais ambaye ni Commissioner General Atas James Limo. Kazi zake kuu ni nne. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha na wakamata wahalifu wote wa dawa za kulevya, na tunawakamata kwa mtindo wa kufanya operation vijiweni, mitaani, mashambani, kule mashamba ya Rosnoni, Kismiri, wote tunafanya operation. Lakini kazi yetu ya pili ni kutoa elimu kwa umma juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Tunatoa elimu mashuleni, tunatoa elimu kwenye vipindi mbalimbali vya radio, vya TV. Kila jukwaa ambalo kwamba tunaweza tukapata watu mbalimbali tunatoa elimu. Hata hapa tupo katika sehemu ya kazi ya kutoa elimu. Na kazi yetu ya tatu ni kuwatibu waathirika wa dawa za kulevya. Watu ambao kwamba wamejiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya tunawatibu, na tuna vitiba kuu za aina tatu. Tuna nyumba za upataji nafuu almaarufu kama sober house. Tuna vitengo vya afya ya akili, kwa sababu dawa za kulevya zinachangia sana katika kuamsha magonjwa ya akili. Hususan dawa ya kulevya aina ya bangi, kwa sababu bangi na kemikali zaidi ya 400. Lakini kuna kemikali kwenye bangi inaitwa THC, tetrahydrocannabinol. Hii inachangia sana kuhamisha magonjwa ya akili. Lakini tiba ya tatu ni vitengo vya tiba ya methadone, hususan kwa waraibu wanaotumia unga unaoitwa heroin. Na kazi yetu ya mwisho ni kuimarisha mashirikiano, kuhakikisha
watu wafahamu jukumu la pambano la dawa za kulevya sio la serikali au la mamlaka peke yake, ni jukumu la kila mwananchi. Sasa kuelekea katika mada na katika swali ambalo nimeulizwa, ningependa kwanza watu wafahamu nini maana ya uraibu. Kama daktari alivyosherehesha, na mimi ningependa kuongezea nyama kidogo. Uraibu tunasema ni ugonjwa sugu wenye tabia kujirudia rudia. Ni mtu anafahamu dawa za kulevya ni mbaya, anaweza kufika stage atamani kuacha lakini hawezi. Kwa uraibu ni kama ile lose of control. Mtu anafahamu kitu fulani ni kibaya, anataka kuacha lakini hawezi. Ndio maana muda mwingi mtu akiingia katika uraibu anaomba usaidizi wa kumsaidia. Na uraibu upo wa aina mbalimbali. Kuna watu ni waraibu wa kubeti. Yaani mtu yeye anataka muda wote kubeti. Akipata hela kidogo aenda kubeti. Kuna mwingine ni mraibu wa mambo ya kujichua. Kuna mwingine ni mraibu wa madeni. Yaani kuna mtu yeye asipokopa ajisikira. Kwa kitu chochote ambacho kwamba unapenda kufanya mara kwa mara na uwezi kuacha, wajitahidi na kina madhara kwako, kinaweza kawa ni addiction, kwamba wewe una addiction na kitu fulani. Sasa drug addiction ndio huo uraibu wa dawa za kulevya. Mtu anafahamu dawa za kulevya ni mbaya, anatamani kuacha, anaona zinamtesa lakini hawezi kuacha. Vitu gani sasa vinapelekea vijana wengi unajikuta umejiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya? Vitu viko vingi, lakini miongoni mwa sababu zinazosababisha vijana wanajiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya, kuna mambo ya imani potofu. Kuna baadhi ya vijana wanapata imani potofu mtaani kwamba kutumia bangi unaweza kulima sana, au kutumia bangi inaongeza nguvu za kiume, kutumia dawa fulani utafaulu sana darasani, ukitumia mirungi utaendesha gari kwa masafa marefu. Hizo zote tunasema ni imani potofu, ni beliefs ambazo sio sahihi. Kwa ukweli bangi haiongezi nguvu za kiume. Bangi kinachosababisha mtu ajihisi ana nguvu sana, yuko juu ya sheria, anaweza kutaka kulima hapa alikuwe ni THC ambayo ipo kichwani. Inasababisha mtu ajione ana nguvu sana, anaweza kufanya lolote. Lakini for the time being anaharibikiwa nguvu za kiume. Mirungi haiongezi ufanisi. Watu madereva wa malori wanapenda kutumia mirungi kwa sababu mirungi asili yake katika effect zake inaondoa usingizi. Sasa mtu dereva anataka kutoka hapa mpaka da, anatumia mirungi. Akitumia hapa mirungi mwendo atakayetembea hapa da ni mwendo mrefu, kwao anakuta halali. Lakini usingizi ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu. Wakifika pwani karibia Dar es Salaam, wengi wanasinzia kwenye steering, anatoka kwenye chaki, mwisho wa siku anapinduka. Na mirungi ni miongoni mwa dawa inayochangia sana kuua nguvu za kiume. Lakini ukiachana na imani potofu ambazo watu wanaonekana, miongoni mwa sababu nyingine ni mambo haya kufuata mkumbo, mambo ya mob psychology. Kuna wengine yani ni rahisi na kushawishiwa, wana kutumia hii, unakuwa sawa, unakuwa level. Kwa mfano sasa hivi kuna jambo la biskuti za bangi, au kuna mambo ya matumizi ya shisha. Kwa mfano shisha mwe unaweza ni tumbaku. Shisha neno la Kimisri, unaweka tumbaku na flavor mbalimbali. Sasa kule unaweza kuchanganywa skanka, kuchanganywa heroin, kuchanganywa dawa nyingine au hata dawa za kulevya za kawaida. Unaweza imani mambo ya kushawishiana. Kama bwana wewe una matatizo, unadaiwa kodi ya nyumba au umeachwa au labda umepata sapu darasani, ukitumia hii mawazo yanaondoka. Sasa dawa za kulevya haziondoi mawazo. Unasahau kwa muda zikiwa kichwani, baadaye zikiondoka matatizo yako pale pale. Kwa hiyo vijana tujifunze mbinu sahihi za kuondoa matatizo yetu baada ya kutumia dawa za kulevya kama coping mechanism, lakini baadaye tunafuel the problem. Lakini sababu nyingine ni baadhi ya vijana kukosa ufahamu sahihi juu ya madhara tukanayo na matumizi ya dawa za kulevya. Ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ili watu wafahamu elimu sahihi juu ya madhara. Tulifanya research ndogo kuuliza waraibu kule mtaani, hivi kwa nini matumia dawa za kulevya? Wengi wao walisema tunatumia kwa sababu tulikuwa tufahamu yapi madhara. Endapo tungefahamu madhara, basi tusingejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hapo kwa kuanzia, ningeomba kwanza niishie hapo. Sababu nina vitu vingi, naweza nikajikuta naongea hadi mwisho. Sawa. Naamini tumepata mwanga. John, una swali uniambie. Asante sana. Naitwa John Tembo. Ni mtaalamu wa mambo ya jinsia na maendeleo ya jamii, lakini pia ni wakili wa Kristo hapa duniani. Of course sikuwa na swali, nitaka tu kushare pale ambapo afanda alikuwa amezungumza kwamba mada hii leo angalau inatoweka pamoja kwa ajili ya kuona ambapo vingine vijana toto kaweka mawazo pamoja kwa ajili ya kusaidia ili pengine matatizo hayo yasiendelee kutukumba sisi vijana. Na mimi nitaka kuzungumza hapo kwamba nafikiri jambo la msingi la kufanya kwamba ili angalau hao madhara sasa pengine yasiendelee kuleta athari kubwa kama ambavyo tunaona, nafikiri ni muhimu sasa kuona kwamba zile mamlaka husika pengine zijikite kwenye utoaji wa elimu
hasa kwa wale ambao bado hawajaathirika na wale ambao tayari wameshaathirika. Kumbuka tumesema uraibu ni kwamba ni ile hali ya mtu sasa anashindwa kurudi katika amezoea kufanya, kwamba hawezi na kuacha. Sasa ni kitendo kigumu sana angalau kuweza kumtu huyo katika hali hiyo ya kuacha. Kumbe ni bora kutumaini kutibu mapema. Bado matatizo hayajatokea kwa kijana huyo, kumbe ni bora. Ya kwamba ni bora hizo mamlaka husika zikatoa elimu mapema kwa vijana. Yapo maeneo muhimu ambayo kwa sababu afada amezungumza kwa ajili ya amezungumza swala la umri, kwamba kuna umri kuanzia miaka 15 na kuendelea vijana wanaanza kuwa na shida hiyo. Kwa kumbe nataka kukuzungumzia kuhusu hawa ambao wanahusika zaidi na uelewa wa jambo hili vizuri. Huo umri kidogo tuufate moja kwa moja angalau waweze kupata elimu mapema kabla hawajaingia kwenye tatizo. Maana yake tukiangalia tunapozungumzia kuhusu vijana tunazungumzia taifa, taifa la kesho. Sasa kama tutawaacha vijana wengi na wakadumbukia katika madhara haya ambayo tunazungumza leo, leo tutapoteza vijana wenye uwezo wa kuwa productive katika family level na hata katika level ya taifa. Kwa hiyo nafikiri tunapata madhara makubwa kama taifa. Tukiangalia sasa hivi takwimu, ukiangalia hali ya vijana, mchango wao katika uchumi unazidi kushuka kwa sababu ya changamoto kama hizo. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba hawa ambao wanahusika zaidi na hilo eneo sasa angalau basi wajikite zaidi sasa kwenye kusaidia hawa ambao bado hawajapata madhara hayo kwa ajili ya kulilinda taifa letu, na ili tuendelee kutengeneza vijana ambao ni productive kwenye taifa. Tumepokea wazo zuri. Naamini limefika vizuri. Wazo limefika vizuri. Elimu hii tunayotoa inaitwa elimu kinga. Ni elimu kinga, maana yake ni elimu ambayo mtu ambaye bado hajaingia afahamu madhara na asipate kuingia. Na hii elimu kinga ambayo tunatoa hapa ndio sehemu ya majukumu yetu. Sisi kama mamlaka mwanzo nilisema majukumu yetu manne, miongoni mwa majukumu hilo ukiacha kukamata wahalifu, kwa sababu kuna watu hata utoe elimu vipi hawezi kuacha. Hususan wale drug dealer wenyewe, wengi wanakuwa watumii. Yeye ni biashara magendo, kwao anapata fedha za haramu. Kwa hiyo mara nyingi ukimpa elimu anakuwa askii kidogo. Ukimkamata, ukimfunga miaka 30 au maisha, ndio inakuwa funzo kubwa kwa wengine. Lakini kwa wananchi kwa ujumla, hususan vijana, ni jukumu letu kutoa elimu, na tunatoa elimu maeneo mbalimbali. Sasa hivi tunatoa elimu shuleni, vioni, na bwana kuangalia hapo nakumbuka tulikutana Tengeru, tulikuja pale kutoa elimu chuo cha Makumira pamoja na chuo cha Tengeru, tulikuwa tunafanya debate juu ya madhara ya rushwa pamoja na dawa za kulevya mahusiano yake. Na sasa hivi tumeungana TAKUKURU, kwa hiyo klabu zote ambazo zilikuwa za rushwa ndo zinakuwa klabu za rushwa na dawa za kulevya, lakini tunaenda vijiweni, kwenye bodaboda, mitaani, kila maeneo. Na sasa hivi tumefungua ofisi za kanda, tuna kanda 5. Kwa hiyo ni sehemu ya juhudi ya serikali. Kamishna Jenerali amefungua kanda 5, na kanda kaskazini inahudumia mikoa 4 ambayo ni Arusha, Manyara, Tanga pamoja na Kilimanjaro. Na baadaye tunatarajia kuwa na ofisi za mkoa, baadaye ofisi za wilaya. Kwa hiyo serikali imejikita, tunatoa elimu katika maadhimisho 8/8 hapo tulikuwepo, tunatoa elimu kwenye kila sehemu ambayo tunaona. Ndio maana tulivyoalikwa hapa tumetilia umuhimu, tunakuja kwa usio na wasiwasi. Na wale ambao wameathirika tunawaelekeza katika huduma za matibabu kama nilivyosema. Na tusiwanyapae waraibu wa dawa za kulevya. Mtu yoyote aliyokuepo hapa hana guarantee. Tunasema kwamba addiction, yani uwezo kujigarantii kwa misto kwa mraibu, yani huyu amejitakia mwenyewe, huwa amerogwa, hapana. Uraibu yani mpaka siku utakapofariki ndio unaweza kujigarantii, lakini madam upo hai unaweza kwa sababu yoyote ukapata uraibu. Siku umeenda huko, siku kwenye maklabu una mpenzi wako amekuchanganyia heroin kidogo, ili mnadi akafanya jambo lolote na wewe, baadaye kesho akuchanganyia tena, kesho kuta ni mraibu, yani wewe ndio unakuwa unamtafuta yule bwana. Kama hata umeangalia baadhi ya movie unakuta ma CEO anawekewa kokeni kidogo mara mbili mara tatu, anakuwa anamtafuta yule bwana ampe hicho kinywaji ili ajifeel normal, kwa sababu addiction kinachopelekea kwenye zile dawa ni arosto. Arosto ni maumivu makali kuharisha, yani unajifeel you are not normal, kwa mpaka utumie dawa za kulevya ndo ulikave uwe normal. Kwa swala elimu tunaitilia msisitizo, ndio mambo leo tumekuja hapa, na session kadhaa za mbeleni tutakuwa tunaendelea kuja mara kwa mara. Kwa hiyo tunaamini juu ya nguvu ya kinga ni bora kuliko tiba. Asante. Sawa. Kuna swali hapa kwa brother. Habari za jioni. Heshima yenu wote. Samani bani, ulisema kwamba kuna zile uraibu wa kamari na nini. Ila watu wengi sana wameuzoea uraibu wa madawa, labda banki na vitu vingine walivyozoea.
uraibu wa kamari sasa mnatusaidiaje kwa maana sasa watu wengi wameathirika alafu sasa tujui inakuaje? Kwa sababu nipo na daktari, ngoja nimpe hiyo mic ile sare alijibu daktari. Ingekuwa uraibu wa dawa za kulevya ningejibu moja kwa moja. Daktari yupo atajibu. Wewe daktari na hii kujichua, uraibu wa kujichua utawasaidia? Kuna stage mbalimbali za recover from addiction, kwa unampa daktari hapa achambue. Ya, asante. Kuna swali liliulizwa mara ya kwanza na Shabani amekazia pia. Kimsingi labda kwa nini pia niko hapa? Sisi watu wa afya, madaktari wote duniani unaowasikia wanafanya kazi kubwa nne. Kazi ya kwanza tunasema ni health promotions. Kwa mimi niko hapa kupromoti swala la afya ya akili katika dhana nzima ya utumiaji wa dawa za kulevya, tukiangazia uraibu ambao unaweza kutokea katika utumiaji wa dawa za kulevya. Jambo la pili tunafanya health preventions. Nikikupa taarifa lazima nitakwambia ABC za kusaidia kujikinga, kujiprevent usipate tatizo. Jambo la tatu tunafanya curative services, kwamba huenda ulikuwa huna taarifa au ulikuwa na taarifa kwa sababu tu ya ujinga wako, uzembe wako na kujiendekeza, basi ukaugua. Kwa hiyo ndo unakuja kwenye vile vituo vya afya sasa ili tukutibu, tukupe cure, ambayo wengine watapona, wengine wanaweza asipone. Na mara nyingi ikiwa unaweza ukapewa ukapona, lakini hutarudi kuwa sawa kama yule ambaye hajaugua. Tubatu tunasema pambana sana kwa gharama zozote usiugue, si salama, kwa sababu inapunguza ubora wako katika kiwango fulani. Ya nne tunafanya kitu kinaitwa rehabilitation services, kwamba ulishaugua ukatibiwa hutapona. Kwa hiyo kuna wengine watakufa, na ndio maana pia madaktari wana certify death, yani kwamba huyu kafa akazikwe. Mimi ndo nitafanya hivyo. Mimi nishafanya nyingi sana. Na niko hapa kukujulisha hizi habari ili usiugue, na kama umeugua imefika hatua hata kama nikikutibu lazima utakufa, basi ni certify death ukazikwe ili wengine waendelee kuishi. Sasa tuko hapa kupeana taarifa ili tusifike kwenye hizo hatua ya tatu ile na ya nne, kwa sababu ni hatua mbaya sana. Kwa ndo maana tunaambiana kwamba bwana, kuna maswala yanaleta uraibu. Uraibu ni ugonjwa wa ubongo, brain disease, ambao inasababishwa na mambo mengi. Ndani yetu tuna vitu ambavyo tukivichochea vitazidi kushamiri na mwisho vinakuwa sehemu ya uraibu wetu. Kwamba ndani ya ubongo nilikasema kwamba kuna vyumba tofauti, lobes. Kuna lobes moja tunaita inaitwa reward circuit. Yani hiyo ni lobes ambayo inahusika na kukufariji na kukutia moyo na kukufurahisha. Kwamba nikienda nikifanya shopping, neurotransmitter hiyo sehemu inatoka, inafurahi kwamba halo, nimenunua gauni zuri. Unajisikia vizuri. Anasema nitakuja tena dukani kwako, una magauni mazuri. Kesho unakwenda kwa sababu umekumbuka pale ana magauni mazuri. Reward ile inafunguka. Kwa hiyo leo nimekunywa kidogo hichi kitu, mbona nimejisikia vizuri? Nitarudia tena. Ubongo unakuuliza, bwana mwanangu, lini tena unagusa ile kitu? Unagusa tena siku nyingine. Kwa hiyo siku ya kwanza ukagusa ukajisikia vizuri, kesho kutwa tena utagusa utajisikia vizuri. Rafiki yangu mmoja akaniambia, narudi kwenye swali lako, akasema yani mimi ada za watoto wangu, mabegi yao ya shule, lazima ni beti. Nikibeti mimi napataga hela. Kwa siku ya kwanza akabeti, akapata. Akasema, nimepata, nitarudi tena. Siku nyingine tena narudi tena. Anabeti, afu anakosa zote. Anasema, ipo siku tu nitapata. Yani ipo siku tu nitapata. Kwa ni mazoea ambayo kuna wakati yanakubali, kuna wakati yanakataa. Sasa mwisho inafika hatua kwa sababu ishakuwa ni tabia na imekuwa ni ugonjwa kwake. Yuko radhi kuiba kitu cha thamani cha kwake au akakiuze ili aweke ule mzigo akitazamia kwamba itakubali. Sasa tunatokaje huko? Mazoea hujenga tabia. Na siku zote kuacha tabia ngumu ni kitu kigumu sana, kwa sababu tabia zetu wakati mwingine hujataka ishakuwa, nasema tu nimejikuta nimegafilika tu, nishaiba tena. Mwisho sasa ndio wengine wanasema shetani naye anapenda kuniandama andama sana. Lakini ni wewe ndiye ambaye ulichangia kufika katika hivyo viwango. Kwa tunaanzaje? Yoyote anayetaka kuacha uraibu, ni kweli anataka, na wakati mwingine mpaka anawaambia watu wa pembeni. Lakini hatuachagi jambo kwa ghafla. Kama jinsi tulivyoanza, tulianza taratibu na tutaliacha taratibu. Na hata sisi tiba zetu tunawaambia ndugu zenu, bwana, mtu akiugua akianza kupona, hatutazamia atapona leo leo.
hili jambo amekuwa nalo huenda toka mtu amekuwa anatumia hivi vitu toka yuko shule ya msingi, sasa hivi anaoa labda na familia. Hatutazamii kwa sababu ameshakuja kwangu basi kesho aache. Naambia huyu kesho anaweza katumia, mkimkuta wala msishangai. Tena atatumia kiwango ambacho mjie kumuona. Ni kawaida, ndo hatua za kuacha. Yaani relapse ni kawaida. Kuna siku unamwona kapona, afu kuna siku kama kaanza upya. Kwao na nyinyi mkimuona nasema leo bana sio mbaya, tunamtia moyo kwamba taratibu tutaweza. Sisi tunaamini ukiwa na aina mazoea fulani kwa siku 21, ukiwa na persistence ya kufanya hayo mazoea mara kwa mara, unafanya unarudia kila siku, utajikuta subconscious ishakuwa ni sehemu ya tabia yako na mwisho unaacha. Kwao katika swala zima la kutibu watu ambao wanapitia hizo changamoto, hatushughuliki na mgonjwa peke yake, tunashughulika na jamii pia inayomzunguka, kwa sababu tunaamini mwanajamii ndio amechangia huyo mtu kupata hiyo aina ya tatizo. Kwa hao lazima sasa tuwaambie kwamba huyu anaumwa kitu hichi na kitu hichi kinasababishwa na jambo hili. Kwao wekeni mazingira pia ya kumsubiri. Kuna siku akikosea mnamtia moyo, kuna siku akipatia mnamfurahia pia hata kwa kumpa zawadi. Na sio unasema jamani kweni makini asharudi kutoka shuleni ule mwizi wetu wa familia, kwa hiyo watu wote wanakuwa standby. Ile inamwafifisha kwa sababu kwa watu nikitokea hawaniamini, usimpe mkono huyo ataharibu huyo mwizi huyo, wekeni simzeni vizuri. Akisikia sasa kwa kumbe mimi hapa ni mwizi, yani mpaka watu waamini nitarudi. Kwa watu wa karibu akimtia moyo, afu hata msiposhangaa kwa amaki, anasema kumbe hii kitu inawezekana. Na ndio maana tutaishi na ndugu zetu, amesema hapa Shabani vizuri. Kuna mtu yeyote anaweza kaa chochote dakika yoyote. Yaani siku ukifa wewe sasa ndio utakuwa chochote kwa dakika yoyote. Lakini kwa sababu unaishi, ipo siku utakuwa mtu yoyote kwa dakika yoyote. Kwa hiyo lazima wanajamii wote tujue hichi kitu na tuwe sehemu ya kusaidiana, na tusikubali mazoea madogo madogo watu wanaoyaanza tukasema ataacha. Msaidie mapema. Na ndio maana tunasema elimu hii ni ya msingi, kwa sababu inatupatia kinga mapema kabla tatizo halijaingia. Usio kasema kwamba yani mwanangu mpaka afikie hatua kuwa mlevi. Ni ngumu sana. Walianzaga nao hivyo hivyo. Kwa lazima wote tupate hizo taarifa na tujue kwamba hichi ni kitu kinaweza kikatokea. Na ni mazoea yote ambayo tulianza taratibu tukijua tutamudu, lakini kumbe si sawa. Na ndio maana jambo lolote ambalo ni baya lazima tuambiane kwamba hichi kitu acha. Inawezekana ikagusa vinasaba vyako vya ndani ambavyo ndio chatizo kubwa la haya mambo, na mwisho ikawa ni kitu kikubwa na maisha yakawa yameharibika na vitu kama hivyo. Asante.